Mimi naweza nyinyi watu wa Butali. Nyinyi ni watu wa kupangwa. Nyinyi ni watu wa kupangiwa. Ati mnasema? Ati mnasema mpangwingi? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Sijui kama wamesikia. Ati mumesemaje? So tuwaambie Malava wamesema hawapangwingi. Na Kakamega hawapangwingi. Ati walipeleka Musalia hapa ati kwenda kumfanyia interview. Alafu hata hawaku muita hata kumwambia majibu ilitokea namna gani. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Butali, mnataka Musalia afanye na kitendawili ama afanye na mimi? Afanye na kitendawili ama afanye na hasla? Afanye na hasla. Hebu nione wale wanasema afanye na hasla, afanye na hasla, afanye na hasla. Mnataka Wetangula afanye na kitendawili ama afanye na hasla? Afanye na hasla. Hebu nione wale wanasema afanye na hasla. Mimi